kuna mahali ambapo there is a place where ukigeuza moyo wako when you turn your heart ukampata Yesu kisawa sawa receive Jesus according to ishara na miujiza the signs and wonders kwako itakuwa ni kama kutu you it will be like a breathing in and out it's breathing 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 utaita uponyaji you won't call for healing itakuwa ni kitu kama it will be automatic utaita pesa you won't call money zitakuwa ni kama it will be automatic utaita kazi you won't call for job utakuwa ni kama umepata it will be like you are automatic how you soma maandiko the bible says nimekuwa kijana sasa ni mzee I've been youth now I'm old sijawahi kuona I've never seen wewe utakuwa wa kwanza should be the first kusema kwamba haiwezekani says impossible wewe utakuwa wa kwanza the first kusema kwamba nimemuomba Yesu sana ajajibu Jesus never Daudi anasema nimekuwa kijana na sasa and now I am old I've never seen Well, I don't want to keep the Bible yako. Maybe you write your own Bible for us. Yewaiona mwenye haki. He has never seen the righteous ameachwa being forsaken. Wala watoto wake. Nor his children kuombaomba to be bakers. Nikate mabarabara. A food in the streets. Naomba unisikilize. Let you listen. Kuna maombi mengine ukiyaomba. There are prayers. Kuna maombi mengine. There are some prayers. Ni alama is a sign ya kwamba you have a problem in a relationship niangalie uso look at me na hai na hii haimaanishi kwamba usiaombe hayo maombi this does not mean you should not pray nisikilize at least haimaanishi kwamba usi that not mean you should stop praying kizazi hichi this generation chazina is adulterous kinataka ishara it seeks a sign hakitapata no sign will be given to them why because of sin in the generation unataka kutembea na ishara na miujiza you want to walk with signs and miracles mimi nikigusa kitu hakifanikiwi you tell minister whatever I touch it does not work nikianza tu kinakufa whatever I start it dies nimeomba haijabadilika I prayed never changed nimefunga haijabadilika I fasted nothing changed nimetoa sadaka haijabadilika I offered sacrifice nothing changed nimekuja kukupa siri I've come to give you a secret geuza mwelekeo turn direction kabla hujaita hizo ishara before you call the signs utashangaa ishara hizo you surprise the signs are coming kwanza inasema mtazita he says you should not Biblia inasema zitafuatana nao the signs will accompany sio kama unanielewa kitu unasema haijasema utaita pesa you call the signs inasema zitafuatana the signs will accompany na hao waaminio also believe kwa jina langu watatoa by my name they cast out demons watapoza they will heal wagonjwa the sick zitafuatana the signs will accompany that means it's like you are breathing ni kwamba kama tu unapumua hivi with you unasema mtumishi you say evangelist watoto hawaendi shule my children don't go to school mtumishi minister pesa zikai mfukoni baba money is not settling in my pocket pesa zinakimbia na mimi my money is running away from me nikizikabia huku zinanchomokea huku when I touch the money this side nikija huku zinaniambia wewe hatuko huko tuko huko umekuwa ni kama unakimbizana na paka sasa so it's like you are chasing a cat unazunguka you are chasing a cat round round and round unisikilize tu neno moja listen one word nitakalo kusaidia that will help you popote unaponifuatilia wherever you are following me popote pale ulipo wherever you are unanifuatilia kwenye YouTube who is following through YouTube kwenye Facebook through Facebook unanifuatilia who is following through the Instagram unanifuatilia channel who is following channel unanifuatilia mad popote wherever you are cha kwanza the first kabla ya ishara before the sign ajabu miracles kuwa mwanafunzi you know accept to be a disciple kubali kuwa mwanafunzi be prepared to be a disciple